tena katika channel yetu ya Matia Mdumba. Tupo na mgeni mwingine. Tumebahatika kumpata mgeni mwingine. Ningependa nisitaje majina mwenyewe ili ajitambulishe mwenyewe. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Naitwa Matilda Sendwa Mukasa. Matilda Sendwa Mukasa. Natokea Dar es Salaam, Tanzania. Asante. Hatutakuchosha sana. Unajua mmechoka leo. Mmechoka leo lakini tunapenda tungependa sana kusikia sauti yako lakini sauti yako najua imeishaisha. Okay, okay, okay. Unawezaje kufanya mambo yako ya kibinafsi na pia katika kwaya na unafanya kazi tofauti? Wewe uko professional katika kazi yako, kuna kazi ya kwaya na unajua kuna kazi nyingine ya kuimba tu. Of course, yanawezekana yote kwa sababu ni just kujipanga. Yeah, kwa sababu kazi za kawaida zina muda wake, na kazini asubuhi mpaka jioni, na mara nyingi shughuli za kwaya huwa ziko jioni. Na shughuli zangu binafsi za kuimba ile binafsi mimi nafanyia huwa tunafanya gani anytime anywhere at the studio tunafanya zoezi mara kwa mara. Okay. Yes. Nchi inazizimba kwa huzuni. Kazi mnazofanya tunaweza tukazipata katika platform zipi? Yeah, sisi kazi kama Makuburi hata kama KMK Makuburi zinapatikana code, zinapatikana YouTube, zinapatikana Instagram. Yeah, kwa upande wetu wa Quadri V Instagram utapata hivyo Quadri V QV. Kuna sehemu yangu, kuna account yangu mimi Mati Quadri V Daily. Okay. Quadri.daily. Yeah. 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 Kwangu Benard Mukasa. Yeah. Utapata kazi zetu. Lakini hata kwenye YouTube channel ukifungua tu ukaandika Benard Mukasa utapata kazi zetu kama Quadri. Na kwa KMK pia zinapatikana, KMK zinapatikana katika channel ya YouTube ya KMK Makuburi, hata kwenye account yetu ya Instagram pia ni KMK Makuburi. Kote utapata mambo yetu vizuri kabisa. Mwalimu, ujumbe mmoja ambao ungependa kuacha wa Kenya. Wana kwaya wa Kenya. Nimeweka vizuri. Wana kwaya wa Kenya. Mimi kwanza niwaambie tunawapenda sana. Tumefurahishwa sana uwepo wetu huku na namna wametupokea. Tunatamani na wenyewe pia wani kuendelea kufanya kwanza kushirikiana zaidi na sisi katika hizi kazi za uinjilishaji. Lakini pia na washauri tu waendelee kujifunza vitu mbalimbali ambavyo wanapata kwa wageni, vitu mbali vile vipya kwenye uimbaji na nini. Ya wanaweza wakiamua kujifunza, basi wanaweza kuwasiliana na walimu wale, wala hata wakapata cha kuongezea pale. Yote ni mema mbele za Mungu, lakini tunawapenda sana. Tunawatamani kuendelea kuwa nao kufanya utume huu wa uimbaji katika nchi zetu. Tutawaahidi kwamba siku moja tutakuja nasi Dar es Salaam. Sijui kama maneno itakuwa vipi, lakini najua ipo siku. Tumuombe Mungu iwezekane. Kuwa mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema. Pale basi nitasahau kusubscribe Matia Mulumba channel kupata vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi katika uimbaji. Thank you. Thank you very much. Bye. Sawa.